Kwa jina naitwa Halila Kelsboy, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya Unleash Africa Social Ventures. Kuna mambo mengi sana ambayo jamii inaweza kufanya kwenye kunyanyua mtoto wa kike. La kwanza ni kwamba jamii lazima itambue kwamba maneno ambayo tunayatamka kwenye maisha ya watoto wa kike yanaweza kuwa ndio yanayowavunja, ndio yanawakatisha tamaa, ndio yanawafanya wasiendelee na ndio yanawafanya wasijitambue. Unapomwita mtoto wa kike malaya au unapomwambia kwamba wewe hauwezi kufika mbali kwa sababu ni mtoto wa kike, au unamwita maneno mengine tofauti ambayo yanamshusha hadhi yake, pale penyewe panashusha jitihada ambazo tunafanya tunaposema women empowerment. Maneno tunayotamka tukianza kabisa kwenye familia. Cha pili, jamii inabidi watambue kwamba kana kwamba kuna jitihada nyingi zinaendelea na watu tunafikia issues za women empowerment, watu wengine wanalalamika kwa nini nao wanaume hawanyanyuliwi. Issue ya women empowerment ni kuu kwa sababu bado kuna wanawake wengi sana wako kwenye hali mbaya. Nimeshawahi kwenda kwenye mkutano nikaambiwa kwamba kuna vitu lazima nitoe kwa sababu ambapo mwanaume asingeweza kuulizwa kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, na nimemwambia kwa sababu sijafanya hilo vitu siwezi kuendelea. Kuna mambo mengi sana na mipaka mingi sana ambayo tunamwekea watoto wa kike, na mpaka pale tunapoamua kufungua macho kiukweli kwa wote, tuangalie hii mipaka ni ipi, na tutambue kwamba wote tuna lazima tuweke jitihada kuifuta, tutakuwa tuko hapa tunazungumzia haya maswala miaka nenda miaka rudi. Inabidi tuhakikishe kwamba wote kwa pamoja tunapiga mbio kuangalia jinsi gani tunanyanyua hii 50%.